Kwa muhtasari nikupe ni fursa ili niulize maswali ambayo maswali hayo mimi nitafaidika na wengine pia watafaidika. Ukiuliza swali kutumia uzoefu wa walimu nitajua kwamba swali hilo watu hawafaidiki. Ukiuliza swali ambalo nitajua wanafaidika naweza kulipanua watu wakafaidika. Karibuni niulize. Ingia kwenye swali moja kwa moja niku bana muda. Asalamu alaykum. Salamu na maswali mawili. Swali langu la kwanza, bana marehemu anaacha wanawake watatu. Wake watatu. Wote watagawana ile moja ya nane au kila mmoja atapata moja ya nane? La kwanza. Swali la pili. Marehemu amekufa niache madini hana kitu chochote. Madini atarithiwa kama pia anapoacha mali au itakuwaje? Wataalamu wenyewe wanasema huyu marehemu kama kaacha watoto ndio hii moja ya nane. Kwa hiyo moja ya nane hii mke yuko peke yake achukua yote. Yaani kwa mfano milioni nane. Ile milioni moja ile atachukua peke yake. Kaacha wake wanne. Hii milioni moja hii watagawana wote wanne, hii milioni moja. Watatu. Hii milioni moja hii watagawana watatu. Wawili. Hii ni moja agawana wawili. Yaani sheria ilivyo haikuweka huyu moja ya nane, huyu moja ya nane, huyu moja ya nane. Sitakuwa nne, nne ya nne. Hapana. Imeweka tu ile moja ya nane moja ndio wanagawana wote. Ingawa sitaki kuamini kwa sababu hicho ndio kigezo cha kukataa ndoa za wake wengi kwamba ukimruhusu mtu akioa hivyo hajatokea balaa kwenye kugawana mirathi. Yeza kalita kama roho mbaya hivi kwa maana wakufa ni wanaume tu. Sitaki kuamini hivyo. Kuhusu upande wa madeni, kwanza madeni yanalipwa kupitia mali ya marehemu. Yameshindikana wanalipa wale mawarithi. Lakini wenyewe wataalamu wanasema bingwa ni huyo anaitwa aqrab waratha. Yule mrithi wa karibu. Na mtoto ndio mwenye ile balaa la kubeba mzigo wa babake. Sababu ndio upo karibu kweli kwenye kurithi kuliko kutengeneza ule mfango wa mirathi kwenda kuhamisha mpaka kumpa mke ili mke sasa aende kwao akachange ili apate moja ya nane ya deni ambalo marehemu anadaiwa. Itakuwa kama kulipiza fulani. Sasa Uislamu hauna kulipiza. Yule aqrab waratha ndiye atakayepambana na hiyo shughuli. Swali la pili. Ustazi langu ni huyu mrithi ambaye kwa mfano kaka yetu alishafariki. Na ukasema mke yule ana haki ya kumrithi baba yetu. Tunapogawa zile mali, yeye anatakiwa apate moja ya nane. Ile fungu nalo baki linarudi kwa nani? Mke kumrithi baba yetu ni kwa mfano ufuatao. Yaani sisi baba yetu katuzaa watatu na ana mali baba yetu. Alafu sisi watatu mwenzetu mmoja akaoa. Alipooa yule azae asizae, lakini mwenzetu kaoa. Huyu mwenzetu aliyeoa kakaa na mke wake. Bahati mbaya baba yetu kafa. Sisi watu watatu ni mawarithi sote. Sisi na mwenzetu walioa ni mawarithi. Lakini hatukugawa mali. Tukaendelea kutumia kwa pamoja. Tunatumia. Bahati mbaya sasa huyu kafa, huyu ndugu yetu. Kwa lile fungu lake lile yatakuja lipasuliwe huku ili apate huyu mke. Ili huyu mke apate ima moja ya nane au moja ya nne, lazima tumwangalie huyu ndugu yetu ana mtoto wa ndani ya ndoa. Kama ana mtoto wa ndani ya ndoa, shemeji yetu atamrithi marehemu mmea ambaye si ndugu yetu moja ya nane. Lakini kama hakuzaa au kazaa lakini mtoto ni wa nje ya ndoa, yapata moja ya nne. Kinachobaki kwa kuwa hakuna mtoto, kama kuna mtoto kienda kwa mtoto. Samaami hawapati kama kuna mtoto. Lakini kama hakuna mtoto, huko utaratibu wa mali kurudi huku.
Sio kwamba eti madhali marehemu hakuzaa mali yote ya kumba mke. Mke kishagaiwa zamani, ima moja ya nne au moja ya nane. Sasa hivi ni mali nyingine sasa hivi. Kwa sababu huku naka taka tuangalie. Kwani huyu hana mama? Ona kwa mada nyingine. Ona hana mama huyu. Kwa sababu mama yake ni mrithi kwa huyu. Hakuna mawani ya ulirithi ya ukosa mama. Yani kizuizi cha mama kumrithi mwanawe. Kwa hiyo tatizo likuwa je ile mali yarudi huku au yule mke ndio atasomba yote kama ikiwa hana mtoto? Hapana, mke anapata moja ya nane au moja ya nne ndio walivyoja. Swali jingine. Swali langu mimi kwa ufupi nitatoka na maelezo kidogo. Mimi naitwa Ahmadi bin Ali, ni mkazi wa mkoa wa Kigoma, ndio nyumbani kwetu. Kule kwetu kiufupi kuna baadhi ya maeneo dini ya Kiislamu imekuwa ni mtihani sana. Kwa maana hiyo kuna watoto wanazaliwa nje ya ndoa, lakini kwa ule uchache watu kuwa na elimu ya dini, kama utaambia mtoto huyu ni wa nje ya ndoa, sheria dini ya Kiislamu haimtambui kama huyu ni baba yake na hana haki ya kumrithi, na yeye katika nasabu haingii. Basi watu wengi wanakushangaa na kuona wewe ni mtu wa ajabu, na wanakuona kama wewe umaletea dini mpya, kwa sababu wao wanafahamu serikali, hasa katika serikali ya Tanzania, wamepanga kwamba huyu ni mtoto na ana haki zote kama mtoto. Sasa basi nilijaribu kumuuliza shekhe mmoja juu ya swala hili. Huyu mtoto ambaye tayari amezalika nje ya ndoa, lakini kwa mazingira yetu watu wanafahamu huyu ni mtoto, huyu ni baba yake, na lao kama sasa utasema usio baba yake utakuwa mtu wa ajabu. Tutamhukumu vipi katika sheria? Ule shekhe akanijibu kwamba inategemea na mazingira ya watu na eneo la watu. Ikiwa sehemu hiyo itakuwa ni watu wenye uchache wa elimu, hawafahamu, kwanza atahukumiwa ni mtoto wa yule mzee kwa sharti. Ikiwa yule mzee atakubali kweli huyu mtoto ni wangu, hata kama nimpata katika njia ambazo si za ndoa, lakini akakiri huyu ni mwanangu, nilimzaa kupitia njia ya ndoa, basi mtoto huyu sheria ya dini itakubali kumuingiza katika ukoo, yani impe nasabu na impe na mirathi, ikiwa ile sehemu wao hawatambui kama hili ni kosa na kisheria huyu haruhusiwi kurithi wala mirathi na nasabu. Wao wanafahamu ni jambo lipo na ni sheria, na ikiwa ile mzee atakubali ni kweli huyu ni mwanangu, nimemzaa ingawa nje ya ndoa, basi sheria dini ya Kiislamu itamtambua, itamuingiza katika nasabu na itampa mirathi. Lakini ikiwa ile katika miji ya Kiislamu wenye kujua sheria kwamba mtoto huyu ni nje ya ndoa, kama vile miji ya Zanzibar mara nyingi tumeona mtoto atazaliwa nje ya ndoa uta Abdalla Abdalla kuanzia maskuli na sehemu zote, basi mtoto huyu atahukumiwa ni mtoto nje ya ndoa na hatopewa haki zote kama mtoto wa Kiislamu, bila hatopewa nasabu wala hatorithi. Sasa swali langu, je, kwa tafsiri hizi mbili, maana zote hizi mbili zinaingia kwa usawa au kuna tofauti katika hizo? Asante. Ni maelezo mazuri yanayotolewa, lakini hayabebwi na sheria. Ni maelezo mazuri yanayotolewa, lakini hayabebwi na sheria. Kwa sababu sheria hiyo itakayomtaka huyu mzinzi aseme na amkubali, huyu mzinzi kukubali kwake ndio sheria hiyo ifanye kazi, kama ambavyo kukataa kwake ndio sheria haijafanya kazi. Yaani sheria iendane na matakwa ya huyu. Sasa Uislamu hautaki kitu hicho. Uislamu unataka sheria ni kama vile msumeno, watu wote waishi kwenye ile sheria. Sio sheria imsikilize huyu. Kwa madhali uko hapa katika jamii ya watu ambao hawajui dini, itabidi kwanza huyu awe na uwezo wa kufanya utafiti kwamba hawa watu hawajui dini. Na ajabu kama watu hawajui dini, lakini yeye ajua yeye kwamba wala tatarabu zina, yeye ajua. Sasa haina haja ya kuangalia watu wengine. Kwa maelezo hayo ya mashehe ni mazuri, lakini hayatobebwa na sheria, hayakubaliwi na sheria, yana awaiq, yana na vizuizi vingi sana vya ile sheria ya Kiislamu kumwangalia mtu kwenye matakwa
yake yeye. Alafu jambo la pande mbili. Na mirathi ni mali ambayo inagawanywa kwa watu wengi. Huyu baba kafa. Alafu huyu baba asema alimkubali huyu mtoto. Yena hawa watoto waliobaki nao wakimkatalia marehemu baba, kwa marehemu baba alimkubali lakini tuwajua si wake. Ni yule mzee pale yule. Kini mwenyewe marehemu baba alimkubali, ah, sheria haiko, haiko hivyo. Kwa ufupi ni mazungumzo mazuri yasiyobegwa na sheria. Hiyo ndio lugha ya kiadabu kama wale mashehe wamesema jambo lenye ukakasi. Unajua wanawachuoni wakitamka jambo watakiwa wakati wa kulijibu ule ukakasi usitie ukakasi. Sema ni maneno mazuri yasiyobegwa na sheria. Kwa hiyo yasifatwe. Swali jingine? Sawa leo. Salamu. Mimi nimeoa na watu wawili. Kwa mfano. Mmoja amefariki kidogo. Katika tumechuma tumejenga nyumba moja. Na nyumba mbili kidogo na kubwa. Kidogo nimeoa katika sina ni wamepanga. Na tumehangaika, tumepata banda letu. Bahati mbaya. Kidogo amefariki. Ameniachia watoto wawili. Yeshe. Yule mke mdogo anadai mahari. Sijamalizia. Ye, yale mahari na uwezo wa kumalizia chuka kingine kabakisha. Ukaachia watoto waisaidie. Au ye, pesa nipelekee mama yake. Babake kishafariki. Baba kaka zake. Ye, ile hela nipelekee wapi? Ile pesa bila kuangalia mfumo wa upatikanaji, maana mahari ni miongoni mwa vitu vinavyomilikiwa na mke. Kwa hiyo na wataalamu wa mirathi wanasema kile anachokiacha marehemu kinaitwa tarika. Tarika. Sasa ile inahesabiwa kama tarika ya kawaida bila kuangalia ni tarika kutokana na mahari au tarika kutokana na nini. Maana hii ni tarika, yani ni mali aliyoiacha marehemu ambayo ni deni analodai mahari yake. Je, deni hili sasa nilipeleke kwa watoto wake au kwa mama yake maana baba yake kafa? Jawabu, deni hili litawekwa mezani ili ligawanywe kimirathi. Litawekwa mezani ili ligawanywe kimirathi. Tukiliweka mezani, mtoto ni mrithi, mama ni mrithi, na wewe mume pia ni mrithi. Sasa hesabu zitakaa mezani sasa kwamba hawa wanagawanywaje. Lakini lisionekane kama vile ni mali ya ajabu. Hapana, ni tarika ambayo inagawanywa kwa mujibu wa sheria za mirathi. Je, wanaomrithi mke ni akina nani? Mmoja wapo ni mume, anamrithi mke. Mama anamrithi mwanawe. Mtoto anamrithi mamake. Kwa hesabu tunapigwa ili sigawanye. Maana kilichotatiza hapa ni basi mbele la mahari na kwa kuaje, a, ni tarika tu hiyo. Kama tarika nyingine. Sheria inasikia hapo kusema kwamba kuna wasia. Mzee anaweza kuacha wasia kwa kaimani yangu. Usi moja ya kitengo msikiti. Lakini shele ambayo amefariki ya kuwacha wasi ya mwe. Amekuwa na sisi watoto. Asi tunamangoma tu kwa kumakulwa huyu. Moja nasema tumdege msikiti. Moja nasema tusidege. Shele ya nasema alisha. Mdege msikiti. Kwanza, kuna kitu nikisema ambacho kinaweza kujibu hili swali. Baada ya marehemu kufa, hana mali. Mali ya marehemu inageuka kuwa mali ya ushirika pale pale baada ya kifo chake. Kwa kuwa hakuna usia, akiusia tu, tayari ile mali aliyousia ambayo ni moja ya tatu haiingii huku kwenye urithi. Hakuusia,
baada ya kutoa mambo yale, mazishi, madeni ya marehemu, madeni ya mali, usia hakuna, ilibakia ile kwenye urithi. Kwa hiyo akija makundi mawili, tumjengee madrasa, tusimjengee, inabidi shekhe aitwe. Alafu shekhe aulize, nataka mjengee madrasa kwa mali ipi? Kwa mali yake hii, hana mali. Tunataka tujenge madrasa kwa kuchangishana sisi, alafu madrasa ile tumuie thawabu apate baba. Sawa, changeni. Tatizo hapa linakuja kwamba ile mali tunaona ni yake, sio yake. Tena kishakufa ile mali sio yake. Kwa huu mjadala kwamba tujenge tusijenge, kujenga sio tatizo, ila mali ya kujengea ni ipi? Kama ni hii, hii sio yake. Tuchange, marhaba. Anayetaka achange, asiyetaka achange. Anayetaka anachanga aruhusiwa, asiyetaka achange. Kuna mwingine zakaamua anajenga peke yake, sawa. Ili huu mgogoro kwanza uondoke, kujenga fikra kwamba hizi ni pesa za baba. Kwa hiyo kabla hatujazigawana, ajenge msikiti. Ajenge msikiti lakini sio kwa pesa hizi, sababu hapa hana kitu, zimeisha. Kwa sababu mali inajigawa kwa kitendo cha kifo, tumazisajigawa tayari. Sasa ikiwa ni kuchanga, milango iko wazi. Na ndio jambo jema ambalo leo tunalikosa hilo. Watu wanagawana mali ya mirathi, baba yao hawamjengea hata madrasa. Kuna mama moja mpenda kheri, alikuwa anauliza, hivi kweli nijenge nyumba yangu nzuri, nimehangaikia kwa tabu, nakopa, nakesha, nafanya biashara, nalima, nafuga, alafu nyumba nzuri, nimekufa, nyinyi wanangu eti mnalala kwa raha mle ndani na wake zenu na waume zenu, alafu mimi hamnikumbuki hata kwa chumba kimoja, alafu mpate baraka? Hamwezi kupata. Kwa kuna familia nyingi leo zinarithi mali, kibadae ile mali inateketea, inapotea yote. Kwa nini? Kwa sababu hawakumwekezea yule mwenye mali yake ambaye alihangaika kuitafuta kwa dhiki. Kajinyima. Wamejiangalia wao. Kwa ni vizuri leo tukienda katika mazishi, na hasa yule mtu ambaye kaacha mali, tuwanongoneze wale watoto. Jitahidini mkishagawana mirathi, mfanyie marehemu kitu chochote ili mpate baraka zake. Vinginevyo mnaweza mkawa na mali nyingi lakini mali ikawa inapotea, teketea. Mwisho mtasema mmerogwa, kumbe mmejiroga wenyewe. Na swali la mwisho, karibu. Mzee amefariki, ameacha watoto, lakini katika watoto wale wapo wadogo, baadhi walifikia labda bado. Katika mali aliyoacha, ukakubaliana kwamba wale wakubwa uiendeleze. Sasa kwa bahati pande mbili, ikipatikana faida, hao wadogo hawa watashiriki katika faida, na je, ile mali ikafa, hao wakubwa ambao walikubaliana wao watawalipa hao wadogo? Kwanza ni kweli, kwa sababu wale watu wadogo katika Uislamu hawana ijaza, yaani wale hawana ruhusa sheria kwa wao, hawana. Sasa je, wakati hii mali imeendelezwa sasa, hawa watapata? Na je, ikiendelezwa ikashuka, hawa watabeba? Busara hawa ni kuwatengenezea ugavi wao hawa katika kilichopo sasa, kikahifadhiwa, kisha hawa wakubwa hawa wakaingia kwenye haku kabiri la saghiri al-ikhwa ka haki al-walidi ala waladi. Yani wakajipa wajibu, tena sio hiari, wajibu wa kuwalea ndugu zao. Maana baba akifa, wale wadogo zetu sisi tuna wajibu wa kuwalea. Kwa ile fungu lake tuliweke pembeni kwanza litulie, alafu kupitia mafungu yetu tumlee. Sasa haya mafungu yetu haya yakifa, yakiendelea, wanakuwa wao hawakuwekeza huku, inakuwa wao wanatumia tu mali ya kaka. Sababu hivi sasa kuna mgogoro pia wa baadhi ya wale wakubwa, huyu mtoto akiwa mkubwa akidai mali, hawa wakubwa wanamueleza masomo waliomsomesha na gharama walizotumia.
Lakini sasa huyu akisema jamani hizo karama si mmetumia kwa nini wakubwa zangu mnalea mimi mdogo wenu? Nataka ile cream aliyoacha baba hana ni ugomvi nao. Kwa hiyo huyu fungu lake apewe kupitia ugavi wa sasa. Alafu hawa wakubwa mafungu yao ndio wakae chini watengeneze ushirika ili wao sasa waendeleze mali na wawalee hawa wadogo kama wajibu wa kisheria wa kuwalea. Wasiwalee kama watu waliochangia. Maana ukitaka ruhusa yake hawa maana yake hawa wamechangia kwenye ile mali. Ah, hawa wasichangie. Hawa pewe mali yao na hifadhiwe na mtunza mali ya yatima atunze vizuri. Hapa kwamba tunaambiwa mume kaacha mke au mzee kafariki kaacha watoto. Je, mke kafariki? Yaani mke kaacha mali. Labda mume hana labda mume kafariki au mume labda kafariki nimeelewa kwamba mke kafariki hana wazee au watoto kaacha wazee kwa wazee hana watoto. Nafikiri ndio. Swali hili la Allah asema wakiwa sala wanawake zaidi ya wawili. Je, sheria asema nini wakiwa ni wawili? Sitaki nijibu kwa haraka hilo kwa sababu linagusa nafsi ya aya. Na alhamdulillah nususul ayati wa taala moto mistafsir si kazi yetu ni kumeza. Kwa sitaki niumize ubongo. Isipokuwa tutakurushia hilo jawabu vizuri tu. Je, wakiwa wawili je? Elewa. Unajua uzuri wa huu walimu ukiufanya muda mrefu kuna na lubu fulani Mungu anakupa. Kuhusu hili la pili kwamba moto mzungumza mume sana hapa je mke? Na mke pia isipokuwa tu Uislamu katika maajabu yake na ukarimu wake umeweka kumbe lilizaka mithlu hadhi al-unthayaini kumbe yupo hata kwa wake. Kwa sababu mume anamrithi mkewe, mke anamrithi mumewe, moja ya nane au moja ya nne. Sasa mume naye anamrithi mkewe, moja ya nne au moja ya mbili. Hayo ndo maajabu. Kwa ina maana basi mume anarithi fungu kubwa sana kwa mkewe. Moja ya mbili kama akiwa hakuacha watoto. Lakini moja ya nne kama kaacha watoto bila kuwapekua pekua kawapataji. Lakini huyu huku moja ya nane huyu ni mpaka huyu mume aache watoto waliopekuliwa ambao wako ndani ya ndoa. Moja ya nne ni wakati hakuacha watoto au kaacha watoto lakini wako nje ya ndoa. Maana sheria haiwa hesabu. Kwa hiyo ipo kweli na huku pia ipo. Yaani haikuishia kule upande mmoja tu wa mwanamke kurithi. Iko pia mwanamume kumrithi mkewe pia. Ingawa kwa bahati mbaya sana familia zetu haziwapi urithi wanaume. Hao ndo maajabu. Wanawake wanakufa lakini familia zetu haziwapi urithi wanaume. Na mara nyingi na wanaume si tuite ustaarabu au tuite heshima hawapendi kusubuana na familia kudai mirathi. Yani wanahisi kama vile jambo la aibu. Lakini kisheria haruhusiwa mtu kudai mirathi ya mkewe. Sheria inaruhusu. Lakini wale ambao wanaona aibu tuungane nao. Haipendezi mtu mkeo unampenda kulikweli kwa dhati leo kafa unatoka jasho kudai mali. Sheria ya Kiislamu haiangalii kachuma kabla au kachuma ndani ya ndoa. Sheria ya Kiislamu inaangalia ushirika. Kama haupo, huyu hana mali ya ushirika. Kama haupo. Je, Uislamu unaweka nini mwanamume akimwacha mkewe? Uislamu unaweka kitu kinaitwa mutaa. Mutaa. Mutaa ni mali ambayo mwanamume anampa mkewe aliyemwacha. Haina kima. Inazingatia uwezo wa mume. Muta ni mali ambayo mume anampa mkewe, yani yule mtalaka. Na hiyo mali haina kima, inazingatia uwezo wa mume. Nadhani dhambi hii ya kuwanyima wanawake muta
ndio iliyokwenda kutoboza wanaume kudhulumiwa mali leo. Kwa sababu ni wachache katika wanaume 10,000, labda wanaume wawili wanaotoa mota. Atakiwa mwanamke akiachwa, mwanamume angalie ule uwezo alionao, amkatie fungu ule mwanamke akaanze maisha. Bahati mbaya leo ule mwanamke hakati fungu, atatukanwa, atasalitiwa na ataachwa vibaya. Ingawa huyu mwanamume ile siku ya kuoa alikubali ile ahadi ya msikitini kwamba nitakuoza ukae naye kwa wema, na kama kuachana yeye kwa wema anaitikia. Ilikuwa ulize yeye kwa wema ni nini? Akiambiwa kwa wema maana yake ukitaka kumwacha usimpige, usimdhalilishe, usitangaze aibu zake hadharani, na umpe mutaa na umrudishe ulikomchukua. Maana wengi anakooa ni nyumbani, lakini anakoachia aachia nyumbani kwake yeye. Yaani harudishi kule alikochukua. Ingawa alikubali lakini kwa patanisho naye kwa wema. Kwa hiyo unasema hasa mimi nimfanyie na nishachuma kabla. Kachuma baada. Yatakiwa ampe mutaa. Mutaa ni nini? Mutaa ni fungu la fedha analitoa mume kumpa mtalaka wake, fungu ambalo linazingatia uwezo wa mume. Halizingatii uwezo wa mtu, ingatia uwezo wa mume. Kwa mwanamume tajiri takiwa chote fungu la maana ampe mtalaka wake aende akaanze maisha. Hiyo ndio kuacha kwa wema. Na ndio maana uachaji wa aina hiyo, ile mwanamume akitaka kurudia mara ya pili haina ugomvi. Sababu ya mwanamume anaweza kumwacha mwanamke na yeye imeisha sasa, alafu akapeleka salamu kwa binti fulani, nataka nikuoe tena. Familia sema karibu, na wanazungumza na kuozesha tena. Lakini familia nyingi za leo akishaacha mpaka ile ikaisha, akisema atakaoa tena, familia inamuuliza alichosahau. Yaani huku umesahau nini? Wewe si ulimtukana wewe kosa la kwanza? Si ulimpiga wewe kosa la pili? Vyombo vyake pia karudisha mwenyewe kosa la tatu? Si ulitukana sisi wazee kosa la? Yaani ni makosa. Lakini ingelikuwa kamuacha vizuri, kamgharamia muda wote waenda, kamuacha pale nyumbani alipomuoleka, pale nyumbani wake anapoishi pale. Silatukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao. Tena majumba yao hata kama hawakujenga, yambua nyumba zao. Alafu kampa posho ya mwezi mzima, kampa muta, kamrudisha kwao vizuri. Huyu ni dhahabu, hata kitaka kuoa tena watu wanashangilia. Lakini haya mazingira ya leo haya ni ya mtihani, na bahati mbaya madrasa sasa hivi ndio hizo, watu hawapeleki madrasa, watu wasomeshi dini. Kwa hiyo huku mbele kuna giza. Kubalini yale ya mwanzo mliosema, tusomeni dini, tuwasomesha watoto dini, ili ligiza huko mbele tuliondoa. Swala la kwamba alikuwa mama wa nyumbani ni swala la kweli. Lakini kumiliki na njia nyingi kidini. Kuna kumiliki kwa kurithi. Mtu anamiliki mali kwa kuwa amerithi. Kuna kumiliki kwa kupewa. Yaani yeye anapewa ima na ndugu zake au na huyu mume. Sasa huyu ni kweli lazima vya kuacha anavyo, lazima awe navyo. Kwa sababu huyu mume viko vipu anampa mke wake kwamba hivi ni vya kwako vipo. Sasa vile vinaingia katika mchakato wa mirathi bila kuangalia jinsia. Sababu mbaya familia zetu zinaangalia mirathi kwa jinsia. Hapana. Mirathi inagawanywa tu. Kwa mwanamume anaweza kuwa amerithi na alichorithi ni nguo za kike, si mbaya. Yaani mirathi au mwanamke karithi darithi tu za kiume. Yaani kwenye kurithi haziangaliwi jinsia. Swali hasa wale wakija wakisema haiwezekani kwamba hakuacha kitu. Ni kweli, hofu yao ni ya kweli. Lazima huyu kitu anacho. Kakipata wapi? Ima karithi au kapeo umempa wewe mume. Vinginevyo ya bila sasa ukiri hadharani kwa baba na mimi mke wangu mara mimi kwa anakaa naye kisijawahi kumpa chochote. Itakuwa tabu. Lazima kuna vitu anapewa. Ikiwemo vile anavyovipata kupitia posho. Yaani mwanamume anaweza kuwa anaacha posho kubwa, alafu ni mwanamke anatumia posho ndogo, alafu ile posho iliyobaki ananua vitu vyake. Hivyo kwa au naenda karithi au kapoa na ndugu zake au mwanamume akatoa sadaka, ni kweli ni vitu vyake. Anamiliki. Na vyote hivyo vitaingia kwenye mchakato wa mirathi bila kuangalia jinsia. Yaani Uislamu ni upande wa mirathi, masha Allah.
tunafanya kazi nzuri sana. Tabu ni sisi sasa kusimamia ile mirathi yenyewe. Je, busara ikiwa hana vitu, kwa mfano tukadirie, ana familia inasema ndugu yetu anakafa, hana vitu. Busara ni mwanamume aseme kwamba ni kweli hana vitu, lakini kitu fulani na kitu fulani ikinyechukueni. Fulani na kitu fulani ikipia chukueni. Yaani Uislamu unapenda tabarruat za aina hiyo. Uislamu hupendi ubakhili, Uislamu hupendi kuachana kwa vibaya. Na Uislamu unaturuhusu sisi kumuoa mtu ndugu wa mkewe. Yaani kwa Uislamu una maajabu. Unamruhusu mtu kumuoa ndugu wa mkewe. Sasa mwanamume akifanya ukarimu anaweza pia akafungulia milango ya kikao kule kikakaa. Kwamba jamani ndugu yetu kafa. Lakini yule jamani mtu mzuri. Je, mnasema jamani hapo? Basi kama mtu mzuri wewe fulani njoo. Wewe utafanya mpango sherehe yako kwa kuoa. Labda akukata yeye sasa. Kama lakini kuna mawasiliano mazuri. Lakini mawasiliano yakiwa mabaya. Sasa katokea mjumbe anasema ndugu huyu mwenyewe tunashukuru kifo. Huyu mwenyewe tunashukuru kifo. Alafu leo tupeleke mwingine. Haiwezekani kwa sababu mwenzetu alibahatika aliyepewa watoto wawili na bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam. Nikaa zile tabia, pengine zile tabia zimekuwa nzuri zaidi. Kiondoka huyo unaongezwa mwingine. Na Uislamu ulikuwa na maajabu. Unamruhusu hata yule ambaye alikuwa ni haramu sasa anakuwa ni halali. Kwa ni habari ya mtu kwamba hachangani na shangazi, hachangani na mama mdogo. Si hachangani tu. Lakini unaelewa? Yaani inawezekana mtu akakupa mwanawe, baada ya kupa mwanawe mwanawe kafa, akupa dadake, inawezekana. Ila kuchangana ndio hairuhusi. Sasa neema kama hizi zinakuja kama mtu ana kauli nzuri, tabia nzuri, maneno mazuri. Na kile kifo pia kimetokea kwa njia nzuri. Kwa hiyo vitu vipo.